anaenda na repare moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Asante sana. Tutaenda basi kuimba huu wimbo na alafu tutaenda kuandika uweza wake uweze kujidhihirisha wazi. Najua mara nyingi Biblia inasema kwamba yeye yuko pamoja na sisi na hatutamuita tena akuje sababu yuko pale. Lakini sababu iko, acha tumuone katika matendo. Ajimanifeste kama Mungu pamoja nasi. Yeye ambaye alisema niko aliyekuweko na yuko saa hii na atakaye kuweko. Kwa hivyo na saa hii pale kwenye huko iko pale. Sema amen. Amen. Tutaenda basi kuimba. Na tunapokuwa tunaimba huu wimbo kila mmoja wetu ataweka kujiweka wazi mbele za Mungu. Tutatoka ndani ya wimbo tunapoimba. Ukisikia kuomba, ingia tayari katika maombi. Unaposikia vile roho wa Mungu anakuongoza kuingia katika kusema katika maombi, wewe omba tu, usijali wengine bado wanaimba. Wewe endelea hata na maombi, na katika ile njia kuna kitu utasikia ndani yako Bwana kitenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Tenda basi kuimba wimbo huu ambao anasema Simba wa Yuda, nani kama wewe, saa imeenea, Bwana tenda kazi. Amen. Simba wa Yuda, nani kama wewe.